kote duniani inakadiriwa kuwa kufikia mwaka 2030 zaidi ya ajira bilioni 1.2 zitahitaji ujuzi wa kidijitali, na 80% ya ajira barani Afrika zinatarajiwa kuhitaji ujuzi wa kimsingi wa kidijitali. Kwa bahati mbaya, kulingana na Jukwaa la Uchumi Duniani, ni 31% tu ya watu duniani walio na ujuzi huo wa kidijitali, na idadi hii ni ndogo zaidi katika bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo ni takriban 13% tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania kama ilivyo mataifa mengine mengi inakabiliwa na changamoto ya kuziba pengo hili la ujuzi wa kidijitali. Kulingana na viwango vya kimataifa wa ujuzi wa kidijitali, Tanzania inashika nafasi ya 111 duniani ikiwa na alama za kidijitali 3.3, ambayo ni chini ya nchi nyingine za Afrika Mashariki. Ukiangalia Kenya ina alama za kidijitali 4.8, Rwanda 4.5, Uganda 3.7 na Afrika ya Kusini 4.4, ikionyesha kiwango cha chini cha uelewa wa ujuzi wa kidijitali miongoni mwa watu. Hii inasisitiza haja ya haraka ya kuharakisha juhudi zetu za maendeleo ya ujuzi wa kidijitali ili kuhakikisha kuwa raia wetu hawatakiwi kuachwa nyuma katika zama za kidijitali. Hapa ndipo mipango kama DigiTrack inachukua nafasi muhimu kwa kuleta elimu ya kidijitali na mafunzo ya ujuzi kwa jamii zisizofikiwa vizuri. Mradi wa DigiTrack unaofadhiliwa na Huawei na Vodacom itasaidia kuinua uwezo wetu wa kidijitali kitaifa na kuwezesha Tanzania kupanda juu katika viwango vya kimataifa.